It's one of my favorite stories, Saizi. Naipenda sana. Special, legendary, you know, iconic. Oh yeah, leo wacha nikwambie story yake. Kijana anaitwa Harmonize, msanii wa Wasafi. Harmonize, msanii wa Wasafi, siku moja alikuwa anaenda show, nadhani Mwanza. Show ilikuwa show usiku sana, so akaenda akachukua hotel. Akaacha vitu zake pale akaenda show. Kirudi kwa hoteli usiku akapatana na waezi, wakamwibia kila kitu. Sasa akarudi pale kwa hoteli. Na kwa hoteli sasa asubuhi kufika ndio asenaut alibaki amelipa nyumba na kuna mama alikuwa amemsaidia kufanya vitu. Alikuwa pia alipwe. So Harmonize kakuwa kwenye ukuta. But alikuwa na trouser kali kali pale, trouser nzuri kwa nyumba yake. Akapata jirani yake na alikuwa mtu wa roho nzuri, akakubali kununua trouser tatu. Harmonize akatumia hiyo pesa yenye alipata kuuza hizo trouser kulipia nyumba na kulipia hiyo mama. Akatoka kwenye nyumba akaenda zake kurudi pale geto kwake kwa nyumba. Akiwa kwa gari akienda akapata mtu mmoja wakiongea hivi. Hiyo mtu akamwambia hata niko na namba yake, Diamond Platnumz. Akampatia hiyo namba. Harmonize kivyake alifikiria, unajua kwa industry ya entertainment kuna watu wana hype sana, watu wana uongo sana. Akafikiria nini? Hii ni uongo, hii si namba ya Diamond. Kikaratasi chenye alikuwa ameandikiwa namba enda akakitupa pale kwa nyumba yake, kwa chumba chake. Hii wiki tatu zikapita. Siku moja akiwashosha vitu hapo kwenye nyumba, pata hiyo namba akaiangalia tena akaiweka pale. Ikapita tena siku tatu, akakuwa sasa amepata simu, ameweza kununua simu nyingine. Kumbuka simu yake ilikuwa na wakora. So akasevia hiyo namba. Unlike most of us, ukijapata namba mpya kama unataka kujua, what you do is unaingia WhatsApp, unaangalia picha, unaangalia profile picha. Nyo akaangalia, akaona hii picha Diamond Platnumz. Lakini angeweza kubaini, hii ni namba ya Diamond Platnumz juu mtu, ndio chukua namba picha mtu, aweke hapo kwa profile yake ya WhatsApp. But sasa akakuwa anaiangalia ile namba, pia alikuwa mfuati wa Diamond kwenye mitandao kama Instagram hivi. Akanotice pictures zinachinjwa za profile kulingana na chenye Diamond anafanya kwenye mitandao. Akakuwa anaona sasa, ndio ni Diamond kwenye mbi namba, tumembia real number. Sasa siku moja akaona Diamond ameweka picha, kuna show kubwa sana hapo mjini. Siku moja Harmonize akamka saa 9 usiku akasali, ni Muislamu. Then akapata akaomba Mungu ampatie guts, akatext Platnumz ni WhatsApp. Kitu ya kwanza unaweza jiuliza kwa nini alitext. Kama umekuwa ukitafuta nafasi, kuna mtu unaweza patiwa namba yake, hata huwezi pata ukakamavu wa kumpigia simu na kuwa na uoga mingi sana. But ndio maana una text ama unamwandikia email. So yeye akaandikia Diamond kumwambia, vipi Diamond, vipi kakangu, mimi naitwa Harmonize, mimi ni msanii. Akatouch ngoma zake hapo, akamwambia naweza omba unipe nafasi kwa hiyo show yako, nilikuwa nafungua juu kwa nilikuwa na curtain raise. Sibui kitu 5 hivi ai hakuamini, akapata jibu, vipi mdogo wangu, nataka kukusaidia lakini hiyo show si yangu, hiyo show ina wenyewe. Penye naweza fanya, naweza ku hook up na my management na promoter na kuna hiyo show uweze kuongea nao, nikawa watakusaidia. Akampa hizo namba, Harmonize akakuwa akipigwa, akakuwa msaidizi. Ikapita wakati akiangalia kwenye mitandao, sasa ndio Diamond kwa macho alikuwa anasikia vizuri, alikuwa amempeleka India, tena alikuwa na show wapi. Ikibakia siku tatu kwa hiyo show, that was 2 months later, akamtext tena Diamond akamwambia vipi tena, na nataraji unanikumbuka, naitwa Harmonize, nilikuwa niomba nafasi ya kufungua jukwaa kwa hiyo show yako. Hakupata jibu. Hii ilikuwa Wednesday, Friday kama show iko sasa hiyo Jumamosi. Akatext Diamond tena usiku akamwambia hivi, naomba unijibu, nataka hii nafasi, itanisaidia sana, tashukuru sana. Akapata jibu mara hiyo, akaambiwa basi kesho saa 4 asubuhi kukuja hapo kwenye jukwaa, hapo kwenye uwanja, kwenye hiyo show itakuwa kwa kufanya rehearsal.
Saki shake, Nainati, Ammonis, Akagua, Kakakuanda, Kangoja, Kangoja, Kanoati, Pali, and Yema, Panampana test, sound system. Kitu some minutes past Guan Diamond, Akinjan for the Jacket dancers, Nini, Okanjia, Diamond, Ammonis, Akambi, Nini, to Ammonis, or Diamond, Akita promoter, and a management Akamuni, Kakangu, Mdogo. Naweza furahi sana kama mtampea nafasi akatuingize kwa hiyo jioni. Ikakuivo some Diamond akakaa sana 45 minutes Diamond akakuwa ametoka before 2. Akakuwa Diamond akakuwa ametoka na watu wake. Kama na SP alikuwa atoke akuja show ilikuwa inaanzia past 10 usiku. Kwa sasa akapiga hesabu. Akaona nikija toka hapa kuingia tena inaweza kuwa naye ni mtihani. Nashindwa tena kuingia naweza kuja nizidiwe na mabonsa hapo mlangoni. So ama naisa kaka hapo toka hiyo time mpaka usiku. Kufika usiku show pale kuanza akaweza kupewa nafasi ya ku curtain raise. Hiyo show kubwa ya Diamond Platnumz. Sasa ku curtain raise akapiga sababu before ingia stage akapatia jamaa simu yake akamwambia naomba kaka naomba nichukue video niki perform. Akakuwa ameperform, watu wakakuwa wamempokea vizuri, watu wakakuwa wanamjua tena, lakini watu wakakuwa wamempokea vizuri sana. Kumaliza akangoja kina Diamond waka perform, ya akatoka, hata wakuonana tena, wakuweza kuongea tena, akatoka akaenda. Before tufike hapo kwa nini alipatia mtu ile simu amchukue video, ni kwa sababu yeye alikuwa anajua msanii mkubwa kama Diamond anaweza kuwa show yake. Lakini anaweza kataa kukuona, anakuja na huko backstage, huko VIP, hiyo chumba chake, ati perform anaenda kuona. So Harmonize ndio maana akasema nichukue video nikiperform kwa show ya Diamond. Sasa kesho yake akakuwa tena ametumia Diamond ile video akamwambia asante sana kaka, naomba ubarikiwe sana, niweza kuperform na nilipokelewa vizuri, hiyo kwangu ilikuwa nafasi kubwa. Kwa kuwa Diamond akamwambia sawa, sasa Diamond akamwambia nitumie muziki zako zingine, akamtumia then Diamond akampea assignment, akamwambia hebu record kwa phone yako ngoma, andika ngoma kuhusu kitu fulani alafu sasa unitumie. Harmonize akafanya hivyo chap akatumia Diamond. Ikakaa tena Diamond naye akakuwa ameenda shuko Zanzibar, mambo ya mamake hospitali, akakuwa amepotea sana. 2 months later Harmonize akatext tena Diamond akamwambia hivi, nisikiza vitu zangu, kuna venye unaweza nisaidia mimi ni introduce kwa video, ni introduce kwa jamaa wako. Sasa Diamond akakuwa sasa hapo sasa ndio kazi kaanzia. Akamwambia kesho asubuhi kuja kwenye hotel fulani, tutapatana hapo saa 10:30 asubuhi. Harmonize akakuwa anaenda akifika hivi tu akaambiwa Diamond ashatoka. Sika kuikunyivo Diamond wanaongia na mwambia kuja mahali fulani, kuja studio kienda mpati. Na saa imagine Harmonize alikuwa anakaa kwenye ghetto. Alikuwa kwenye ghetto sana, deep in the ghetto. Sasa imagine like mtu mwenye anakaa unakaa huko chini huko madhara kabisa, mtu akwambia kuja Westlands saizi saizi niko hapa kwenye piski kuja tuonane. Vo pande Westlands uchukua kadudhi upande Westlands upige marashi uoge. Ufiki hapo na nikitua mafuta mbino kisetene fikiko na ambiwa hei asha toka. Sika kuivo ikakuwa like for 3 months Harmonize mbibu sana kwa na Diamond but I'm party. Na hapa naweza fikiria kitu ya muhimu sana ni mbibi my thinking is Diamond alikuwa ataka kujua uyu kijana how much do you want it. Kwa sababu kwa unataka kitu sana utakufamua haraka, utafeel mara moja kwa mtu wako, mtu mwenye anaweza kusaidia kwambie tupatane, msipopatana then ukasirika au mvunjike moyo au usimeto kitu msendi, utajaribu tena. So I think mtu success kwa Diamond alikuwa ata kupima how much does this young man really want it and itakaji. But finally sasa wakakuja wakapatana pale na Diamond, akamuuliza unafanana na management. Harmonize akasema sina, kuna mtu amekusema mnafanana na muziki. Harmonize akasema sina. Sa process ikaanzia. Diamond akampeleka pale kwenye studio,
akamuuliza unaishi wapi, ama unaweza akamwambia kweli anaishi naishi pale ghetto, akamwambia tu penye maisha yake iko, kusema kweli maisha yangu imekuwa ngumu sana na ralianga godora pale chini. Yani akamwambia tu venye kuko man to man, yani akumficha, akamwambia venye kuko. Sasa from hapo sasa ndikaanzia Damon akampeleka hiyo studio yake. Studio kulikuwa na an extra room, akambajia kila kitu, akakuwa amemweka pale kwenye studio. Ama naisi akaamia hapo kwenye studio, akaanza kurekodi muziki, ukakaa sana, ukazoeana, ikakuwa ama naisi anavaa mpaka mguu za Diamond, yani kama ni mademu anaweza kuwatafuta pamoja, unaona, akakuwa mabest sana. Ama naisi akaanza kurekodi ngoma ne, akakuwa anatia bidii sana ndio asiangushe Diamond. Unaona kama ni ngoma anawaka na watu pia anaangalia wenye Diamond anafanya ngoma zake. Akakuwa sasa pia amejikakamua sana ngoma zake, ikakuwa famous, ikakuwa popular sana East Africa, mpaka wakati walikuwa wanafanya ngoma kama Kwangu Arudi na Diamond. Diamond akakuwa na kukombora nyumba ingine, akatransform maisha yake, yani Harmonize yakaja kufanya ngoma kaya alifanya niambie, akakwenda afanya ngoma zingine zikakuwa popular sana, akapanda sana kwa umaarufu, ndio sasa Wasafi Records sasa ina form. Na Harmonize akisema story yake, kuna kitu moja yeye usemanga dini ya Uislamu ikubali mtu kusema vitu fulani, lakini mimi nikaona Diamond namuona mimi kama babangu mzazi yakiongea story ya Diamond, yeye ujia ndio maana nasikia ngao vijana wa Safi Rayvanny wanamtanga Diamond simba huo, yani wao wanga wanamheshimu sana na muestimu sana juu Diamond aliwapea hope. But yes, sio sababu ya nini hii story mtaji sana. Hii story kwangu ni kwa sababu ukiangalia Harmonize kwenye video zake unaona he looks like the son of a king. Sasa pia ukijiangalia ukichasau sikiza studio yake kwenye alikuwa ametoka kwenye ghetto, kwenye alikuwa analala chini, unajua hivyo ndio success huenda, usiassume vitu na never assume anything is success, it's a process. Ukiona vitu zimeformiwa ni venye watu wengi, hawezi takuambia studio yangu kwenye nilitoka, mtu akwambia na tu kwenye niko, yani mtu anataka kuona yani you admire what I am but lazima ufikiria it's important to get there. Lakini ukisikia story kama Harmonize, unajua maybe kama anything that you want to do, if you have persistence, then maybe it's possible. Maybe possible na pia ndio maana mimi unaona naheshimu Diamond sana. Ameweza kutransform life ya watu. Ameweza kutransform sana life ya watu. Ndio maana the other day nikiambia a friend of mine hii story, nimwambia like, kama uko dhati, kama umefikisha dhati 29 hapo, ujieza kutouch life ya msee, then tunaweza bring politicians every day tuseme wafanye hivi na hivi. But kama umefikisha dhati, yes, maybe touch life ya mtu, simaanishi umefikia mtu school fees, umepiga gari, nasema there's more things. Unajua maybe umehost mtu kwa nyumba yako akijaribu kuwasa kupata kazi, maybe umepatia mtu fare mwezi moja kwa anaenda kazi kama anatafuta, maybe umesendia mtu kitu kama hii, kama kitu, there's more things then it's about how we look at your life. Life basically it's about touching life na kifana kwa istafi kwa kama mzima saizi worldwide. Nika kuna msanii mimi naheshimu sana kama kipaji, kama Air Grammy Rights basi Diamond Platinum namheshimu sana. Huyo jamani simba kwa sababu au vijana toka Rayvanny kina Bosa sasa kwenye ana watu anayachukua hiyo vipaji zao yani anawapandisha pia na msingia, lakini you can see the process. Huyu ni Ask Kipaji, the hashtag tapsuri.com, naitwa Rainas Kremi. Hapo Twitter utanipata Air Kremi Rights, YouTube ni Kipaji TV. Shukrani.